Haya, tunaenda na mzee mwingine hapa. Haya, watoto Chano Boy. Chano Boy. Chano Boy. Chano Boy. Haya, tupo hapa na mzee mmoja hapa, tumekutana naye katika mtaa fulani hapa. Mzee, namwomba jitambulishe jina lake. Mimi jina langu naitwa Tondo. Haya. Unakaa maeneo gani mzee wangu? Mimi nakaa Bumbwini Bwaga Mshelisheli Pungwa. Kwa hiyo wewe ni mwenyeji wa hapa? Ndio, mzaliwa hapa hapa Mshelisheli Pungwa. Ramadhani imefika, unaonaje la Ramadhani na uchumi unaendeleaje? Uchumi hatuna, Ramadhani ngumu kwetu, si masikini na Mungu. Tunakula mlo mmoja tu. Tunakula daku na futari, ndio hiyo hiyo. Bwana, kuna watu kule wamesema wa Ramadhani imeendea vizuri na hapa na mbona Ramadhani imekuja vibaya, vipi? Mimi siwezi kusema hivi kwa sababu mimi ndo mwenye ndo mchumi, najiona hivyo hivyo. Mimi natotoa utakula mara moja tu. Na basi tuombe Mungu mambo yaende vizuri kwa sababu yeye ndo anayeomba. Haya, Mwenyezi Mungu atujalie tushushe bei vitu na sisi tuvimiliki, kwa sababu kama unavyojua uchumi mgumu sana. Kazi hatuna. Allah tujalie tushushe neema ya Ramadhani, tufunge kwa salama na amani. Amina, amina. Amina. Hivi unajua kama huko zimekufa Ramadhani, vipi imepita angalau ibada moja hapo? Inapita ibada. Tunasoma tarawehe hapo, tunaswali alhamdulillah, watoto wetu pia wamekubali kuswali, lakini tuna Mungu atujalie atuletee neema siku kuu kwa salama na amani. Amin. Mashallah, Mungu ajalie mambo yaende vizuri kwa sababu kwa sababu najua kwamba ni hali yetu ni mbaya na siku za kwenda kwa Mungu zinakaribia. Kwa hiyo tujalie ndio tuseme Qur'ani kwa wingi, tusahau, na pia tunakuomba usome dua. Haya, asante sana. Atikeni dua watoto. Mwenyezi Mungu atujalie atupe neema za Ramadhani, za sikukuu, watoto wetu wasivute bangi. Amin. Watoto wetu wasiibe. Amin. Watoto wetu wanaiba kuku laki waache. Amin. Waswali kwa wingi. Amin. Wamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita, barik lana min khairi fi ma ataita wa qina ya rabbana sharra ma kasabna wa qina ya rabbana sharra ma kasabna wa innaka takuthu al-qudra alayk wa innahu la'azilu alayk wa sallallahu ala sayyidina Muhammad alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Mzee wangu, kuna kitu nataka tukufahamishe. Naam. Cheki, unaona pale? Naona. Basi ile ni Chano Boy TV. Kwa hiyo kwenye TikTok ipo, kwenye YouTube, kwenye mtandao wa kijamii yote andika Chano Boy TV. Pia msisahau kusubscribe. Hii ni nini? Chano Boy TV. Chano Boy TV. Asante sana mzee kwa muda wako, inshallah. Asante sana, safari njema. Mungu akubariki. Kwa sote. Inshallah.